Karibu sana katika somo la leo, na mimi ni Pastor Oswald au Pastor O. Tutakuwa pamoja na somo la leo linasema usichelewe kumuita Bwana. Usichelewe kumuita Bwana. Na kabla tujaanza somo letu, naomba nikukabidhi mikononi mwa Mungu ili somo hili lilete badiliko katika maisha yako. Baba yetu mwema, tunakuja mbele zako, tunakushukuru kwa nafasi hii. Tunakushukuru kwa sababu ya uhai ambao unatupatia katika maisha yetu. Umesema katika neno lako, niite nami nitakuonyesha mambo magumu na makubwa. Nasi tunakuja mbele zako tukikuita Bwana katika wakati huu, ukatuponye, ukatuinue, ukatupatie faraja, ukatuonyeshe asubuhi njema, ukatufungulie milango. Kwa sababu umesema kadri tunavyozidi kuchelewa kukuita Bwana, ndivyo giza linazidi kutufunika. Kadri tunavyozidi kuchelewa kukuita Bwana, ndivyo dhoruba inavyozidi kuwa kubwa ya kutisha maisha yetu. Tumeamua kukuita Bwana katika siku ya leo, ukatuponye, ukatuinue kwa jina la Yesu. Amina. Karibu sana katika somo la leo. Kama nilivyosema, tutaangalia namna gani ambavyo kuna umuhimu wa kumuita Bwana haraka bila kuchelewa. Katika kitabu cha Yona sura ya 2 na mstari wa 1 nitasoma. Anasema, ndipo Yona akamwomba Bwana Mungu wake katika tumbo la yule samaki. Akasema, nalimlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu, naye akaniitikia. Katika tumbo la kuzimu naliomba, naye akasikia sauti yangu. Sikia Yona anavyosema. Yona amemkimbia Bwana, lakini katika hali ya kumkimbia Bwana amefanya makosa binafsi ya kukimbia wito, ya kukimbia maagizo ya Bwana. Lakini Mungu akamchukua Yona, akaruhusu Yona atupwe baharini, lakini akamwandalia usafiri, amemwandalia amemwandalia samaki wa kuweza kumvusha katika ng'ambo ya pili. Katika wakati huu ambapo Yona amemezwa na samaki, Yona alikumbuka kumuita Bwana haraka. Katika kitabu cha Mathayo 14 fungu la 30, ukisoma neno la Bwana inasema lakini alipoona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe, akasema, Bwana niokoe. Huyu ni Petro ambaye alithubutu kumfuata Yesu, kutembea juu ya maji, lakini ilifikia hatua Petro akauona upepo, akaogopa, akaanza kuzama. Baada ya hapo namwona Petro hakukawia kumuita Bwana. Sio hivyo tu, kuna wakati Petro alimsaliti Yesu. Alivyoona tayari unabii unaenda kutimia juu yangu, Petro akakimbia haraka kwenda kulia na kuomba toba kwa Yesu. Yesu akamsamehe, akampatia nafasi ya kurithi uzima wa milele. Tunajifunza kitu gani? Najifunza kitu kizuri sana ambacho kimesaidia maisha yangu. Kitu cha kwanza, wakati mwingine tunaingia katika magumu, maumivu, machozi, kulia, ni kwa sababu tumemkimbia Bwana. Ni kwa sababu tumeshindwa kufuata maagizo ya Bwana. Wakati mwingine Mungu anaruhusu tuingie katika hali ngumu inayotisha, katika vitanda vya hospitali. Wakati mwingine kwa sababu ya kushindwa kufuata maagizo fulani ambayo Mungu ametuonyesha. Lakini katika maumivu hayo, katika machozi yako, katika maumivu yako, katika hali ya tumbo la samaki kama la Yona, Mungu bado yuko pamoja na wewe. Katika kitanda chako ambacho umelalia hospitali ndani ya mwaka mmoja, ndani ya miaka 10, katika kitanda hicho pia yupo Bwana. Analala na wewe kila siku. Anataka kukufanyia muujiza, akufanyie jambo fulani. Anasubiria umuite. Na unajua, kadri unavyokawia, wakati mwingine kadri tunavyopuzia, tunavyoendelea kusubiri kumuita Bwana,
tunavyoendelea kupambana wenyewe pasipo kumwita Bwana, tunapoendelea kudhani kwamba jambo hilo bado lipo ndani ya uwezo wetu, ndipo ambapo mambo yanazidi kuwa magumu, ndipo ambapo giza linazidi kufunika tufani, machozi, maumivu yanazidi kuwa makali zaidi katika maisha yetu. Tunadhani kwamba pengine tunaweza peke yetu, tunachelewa kumwita Bwana. Maumivu, kujuta kunakuwa ni kwingi, giza linazidi kufunika, linazidi kuwa giza totolo kwa sababu tumeshindwa kumwita Bwana. Usisubiri hali, usisubiri maumivu yawe makali sana. Usisubirie maisha yako yaingie katika tishio la kifo. Usisubirie kulia sana muda mrefu. Usisubirie hali ikutishe ndipo mwite Bwana. Unapoona dalili ya kukata tamaa, unapoona dalili mbaya, unapoona hofu na hisia za kukata tamaa, unapoona jambo hili ni kama vile linaonekana kutokuwezekana, unapoona hali ya kukataliwa, huzuni, giza kuanza kufunika maisha yako, unapoona dalili ya kuachwa, unaona dalili ya kutokuwezekana, unaona dalili ya kukata tamaa, kurudi nyuma, kuachilia safari yako, ndipo ni wakati sahihi wa kumwita Bwana. Usubirie maumivu ya kutaware, ulie kila siku. Namuona Danieli ametupwa katika tundu la simba. Namuona na marafiki zake wametupwa katika tanuru la moto, lakini waliwahi kumwita Bwana. Hawakuchelewa kumwita Bwana. Mungu alitembea nao katikati ya moto. Mungu akafunga makano ya simba. Hawakuwa na uwezo tena wa kumdhuru. Namuona Petro aliwahi kumwita Bwana. Namuona Daudi aliwahi kumwita Bwana. Usisubirie maumivu yawe makali sana. Usisubirie Mungu akuache ubaki mwenyewe katika majuto. Hata kama jambo ni dogo sana ambalo unaona bado lipo ndani ya uwezo wako, kumbuka kumwita Bwana. Usibaki ukawa kama Yuda alivyomsaliti Yesu akaamua kwenda kujinyonga. Hapana, una nafasi ya kumwita Bwana hata kama umefanya dhambi nyingi kiasi gani. Dhambi zako zimekuwa nyekundu sana, bado una nafasi ya kumwita Bwana. Mungu ni mwenye rehema, Mungu ni mwenye upendo, Mungu anasamehe, bado hajakuacha. Usubirie uwe kama Sauli, usubirie uwe kama wana wa Israeli mpaka wanang'atwa na nyoka wa moto. Mungu yupo ambaye ni nyoka wa shaba. Anasubiria umwite, anasubiria useme Bwana niokoe kama alivyosema Petro. Anasubiria umwite kwa sauti kuu, naye atakutoa katika tumbo la samaki. Naye atakutoa katika shimo la simba. Naye atakutoa katika moto waliokokea adui zako. Atakutoa katika maumivu ya ugonjwa. Atakutoa katika hali ya umaskini. Mungu yuko tayari, amenyosha mikono yake. Anakuambia mwanangu niite. Anakuambia mwanangu nasubiria sauti yako mwanangu. Nipo tayari kukusaidia mwanangu. Mimi ni Mungu, sitakuacha. Nimekuchola katika vitanga vya mikono yangu. Watu wakikuacha, wakakutenga, wanadamu wakikuacha, mimi nitakukaribisha kwangu. Nitakupatia nguvu ya kuendelea. Sitakuacha, nitatembea nawe hadi mwisho wa safari yako. Nami katika wakati huu nataka nikukabidhi mikononi mwa Mungu, na nikikutia moyo kwamba usichelewe kumwita Bwana katika familia yako, kwa watoto wako, kazini kwako. Mwite Bwana. Kadri unavyozidi kumwita Bwana, milango inafunguka mapema. Unaona maombi yako yanajibiwa. Kadri unavyozidi kumwita Bwana, unaona asubuhi njema, farijiko katika moyo wako inazidi kuwa kubwa zaidi. Muujiza wako unawahi kutokea. Lakini ukichelewa kumwita Bwana, maumivu na giza litazidi kukufunika na hatimaye utachoka na safari. Na nataka nikuombee wakati huu, Mungu akusaidie, akuimarishe, akupatie nguvu ya kumtegemea hata katika changamoto ndogo sana zilizo ndani ya uwezo wako. Bado Mungu anataka umwambie. Bado Mungu anataka upaze sauti, useme yuko tayari, amenyosha mikono kukusaidia. Baba yetu wa mbinguni, tunakuja mbele zako tukiomba utusaidie. Peke yetu hatuwezi. Tumejaribu kufanya, tumejaribu kulia sana, lakini Mungu tunapambana peke yetu. Tunaomba Mungu tusaidie, tuimarishe, ututoe katika matumbo ya samaki,
Tunakuja mbele zako tukiomba Mungu tutoe katika umaskini, ututoe katika maumivu ya muda mrefu. Baba, tunaamini wewe ni mwaminifu, unatenda kwa wakati, unatenda kulingana na mapenzi yako. Tunaamini ahadi zako kwamba ni kweli. Ukisema yote anayekimbilia kuja kwangu sitamtupa kamwe. Nasi tunakuja mbele zako tukiomba ahadi hiyo itimie katika maisha yetu. Msikilizaji anayekusikiliza, mtazamaji anayekutazama, akapate kuona badiliko. Ukata tamaa kukome, maumivu katika mwili wake yakome, kwa sababu Mungu umesema tukikuita utasikia, maana sikio lako sio zito na hutatuacha. Ulisema tusilie, maana wewe hujatuacha, uko pamoja nasi. Kwa jina la Yesu.